Mimi naitwa Kenneth Misheni, ni msimamizi wa uguzi katika kaunti ya Tharaka Nithi, na tumekuja hapa katika shule ya Karigini Day Secondary School sababu tuliweza kupata ripoti asubuhi mapema ya kwamba kuna wanafunzi waliweza kunywa kemikali ambayo inaitwa ethanol kutoka kwa mahabara ya shule. Tulifika hapa asubuhi na tukapata ni kweli siku ya Alhamisi jioni wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo kemiko ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ethanol, wakiwemo wavulana 9 na wasichana 3. Kufikia leo asubuhi, wawili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripot, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali. Hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tumewapata wengine 7 ambao wameathiriwa na hiyo dawa. Wengine walikunywa kiasi kikubwa, na hao 7 ndio tunapeleka katika hospitali ndio waweze kuchunguzwa zaidi na waweze kuwekwa katika matibabu. Tunasema rambirambi zetu kwa hizo jamii ambazo zimepoteza watoto wao, hasa wakati huu wa karibu kufanya mtihani. Okay, wa kidato cha 4. Okay, maybe daktari unaweza kaba radi the hospitali. Actually bataomba ukinya hospitali tukane bali ba receive matibabu normally ko non to barakiri to mwanka the last minute. Yes, na ni tukuru mwanke goro barali in stable condition kwa kinya kyo goro bambire kwa ne bakwigwa ntuma. Odoni tukuru uwo mwene anyire kiasi kinene mwanka mudenyo uwe na ataomba kwenukaka kama tirene aruto bangi akenukwa. Yes. Okay.